ingawa kuna baadhi ya washukiwa ambao wamekamatwa. Kamanda wa polisi wa vitongoji vya mji wa Kampala Moses Kaferu anawashauri wawekezaji kuunganisha mifumo imara ya kiteknolojia majumbani mwao kwa usalama wao. Premises CCTVs are very good. Ni vizuri kuunganisha kamera za CCTV nyumbani kwako kwa sababu zinaweza kuzuia wizi. Mbali na kuziunganisha nyumbani kwenu, mzingatie matunzo yake yawe mazuri. Wakati wa tukio hilo nyumbani kwa wawekezaji hao Chambogo, kamera iliweza kunasa tukio hilo ambapo video hiyo ilienezwa kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye taarifa ilitolewa kuhusiana na tukio hilo zilisema kwamba wezi hao walitoweka na kiasi cha shilingi milioni 85 za Uganda na dola za Marekani 4,500. Polisi ilianza msako mara moja na kuwakamata washukiwa 6 kati ya 7 akiwemo na mwanamke, ambapo pia imewahakikishia usalama wa wekezaji hao wa raia wa Uchina. And we are very happy that tumefurahi sana kwani polisi ilichukua hatua za haraka kuwakamata washukiwa. Na waonya wale wahalifu wote wanaonitizama hivi sasa kwamba na wao mtawakamata. Sadamu Bale, UBC Habari, Kampala.